Kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambao amenipa tukapate kushiriki katika neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo, na wakaribisha ambao ujumbe wa siku ya leo tunatoa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kifungu cha 5 tuanzie mstari wa 6 hadi 10. Na kabla hatujasoma, ningependa tuombe. Mungu ishie milele, tunakuabudu wakati kama huu. Asante Jehova kwa ajili ya neno lako. Naomba ufame tukienenda Jehova na kutafakari juu ya neno lako, Baba katusaidie, katutie nguvu, kanene nasi. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Nimesema ujumbe wa siku ya leo tutatoa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kifungu cha 5. Na nitaanzia wa mstari wa 6 nifike wa 10. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa dhabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hiyo mistari ambayo nimesoma, nataka tuwaze juu ya Mungu atudumishaye, ama God who sustains us. Mungu ambaye utuhifadhi, ndiye Mungu ambaye anatuendeleza na kutudumisha, na ndiyo tunafaa kushikilia imani yetu ndani ya huyu Mungu, maana ni Mungu aliyetuahidi kututia nguvu wakati umelemewa ama wakati umesongwa na mambo mengi na misukosuko ya maisha na changamoto za kila aina. Ndiye Mungu ambaye huwa anakutia nguvu za kukuambia, mwanangu, songa mbele. Ukisoma katika mstari wa 10, unaona neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake. Kuna sehemu ambayo inasema mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza, atawathibitisha na kuwatia nguvu. Maana ni Mungu mwenye neema kuu. Huwa tunapitia mambo mengi kweli kweli, na hasa wakati kama huu tumeyapitia. Tumepitia mateso ya kila aina. Masomo yanatesa, mapato yanatesa, afya zetu zinatesa, uchumi umetesa. Lakini jambo ambalo linakufurahisha ni ya kwamba si milele na milele. Maana tunaye Mungu ambaye wakati tumechoka, ambao wakati tumeingia katika majaribu mengi, wakati ambao mioyo yetu imejaa dhiki na shida, kunaye Mungu ambaye huwa anatuinua na anatutia nguvu mpya kwa ajili ya kusonga na mbele. Na hatujui ni lini haya yote yatakuja kuisha, lakini tunayo matumaini ya kwamba kunaye Mungu ambaye anajua. Kunaye Mungu ambaye haya yote atakuja kutupitisha, lakini atatutia nguvu mpya kwa ajili ya kuendelea na mbele. Ukisoma mfano wa Ana, wakati alikuwa katika mateso, ukisoma Samueli wa kwanza, utaona Ana yote aliyapitia kweli kweli. Na yote ambayo yalikuwa yanamshusha, akitoka mahali pale, alitoka akiwa anajua maana ya kupiga magoti. Alikuwa anajua maana hata
ya kumuinua Mwenyezi Mungu hata ama maana ya kuwa mwombezi. Kunayo mambo ambayo umepitia wakati kama huu. Lakini ayo mambo hakika yanakutia nguvu ya kukupeleka katika kiwango kingine na kukufunza jambo lingine ambao unaweza kuangalia mwishowe na kumshukuru Mungu. Maana kunaye Mungu ambayo Biblia imetuambia anatutia nguvu. Wakati kama wengi wamepoteza kazi, wengi wamezika wapendwa wao, kunayo mambo mengi ambayo yameshusha na hata kukukatisha tamaa. Lakini mpendwa, nimekuja siku ya leo kukuambia ya kwamba pata nguvu mpya, maana unahitaji hizo nguvu kwa ajili ya kuendelea na mbele. Usikate tamaa. Kunao mambo ambayo tunajifunza juu ya Mungu wetu ambao he sustains us, ama anatudumisha. Ukisoma mstari wa sita ambao tunapata hatua ya mbele, Biblia imetuambia ya kwamba basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Biblia imetufunza juu ya kunyenyekea tukimtii Mwenyezi Mungu. Humbly obey God regardless of the present circumstances. Haijalishi mambo ya leo yanayoendelea ama hali ya leo. Watu wengi huwa wanasumbuliwa sana na nafasi ama mamlaka walio nayo, wakitaka watu wawatambue, wakihitaji watu waone mamlaka yao ama wawapee nafasi. Lakini Petro anatukumbusha ya kwamba Mungu ndiye anaweza kukubariki, ama kutambulika na Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hata sifa za watu. Ni wakati wetu kuondoa kiburi ama kuondoa kila hali ya kujipiga kifua, kuona ni kama unaweza, ni kama unaweza hata bila Mwenyezi Mungu. Lakini inafaa umpe Mungu nafasi ya kwanza, maana ujumbe ni ya kwamba ndiye Mungu ambaye anatuendeleza, ndiye Mungu ambaye anatudumisha, ndiye Mungu ambaye Biblia imetukumbusha ya kwamba anatutia nguvu. Na tunapompa nafasi ya kwanza, Mungu anapata kutuendeleza. Na je, niulize swali, wewe ni mnyenyekevu ya kwamba unaweza tumika na Mwenyezi Mungu? Moyo wako una unyenyekevu kiasi ya kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu? Mungu akikutia nguvu, Mungu akinena na wewe kwa ajili ya kurudi katika njia, moyo wako uko na unyenyekevu katikati ya mambo ambayo yanaendelea kiasi cha kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu? Jambo la pili tunaipata katika mstari wa saba ambao tumeambiwa, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Biblia imetukumbusha juu ya kumpa Mwenyezi Mungu mahitaji yetu. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Na tunapomtegemea Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, Mwenyezi Mungu anapata nafasi ya kutuhudumia. Na ndiposa hatua ya pili tunaona juu ya trust God fully, ama kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu kikamilifu. Inafaa tuangaze macho yetu kwa Yesu Kristo ambaye ndiye anaweza yote. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 29, unaona Petro wakati alikuwa aliitwa na Yesu Kristo, aliambia Yesu, kama ni wewe niite. Basi Yesu akamwambia njoo. Na alipotembea juu ya maji alikuwa anamtazama Yesu mbele yake. Lakini wakati ilifika mahali akaona maji mengi, akaona upepo, akaona mawimbi yakamsumbua. Sasa akaona kweli hii ni maji. Basi ndipo Biblia inatuambia ya kwamba alianza kuzama alipotoa macho yake kwa Yesu. Wapendwa, inafaa tumwangalie Yesu Kristo bila tashwishi ama bila shaka yoyote, ndio tuone akitupigania katika mambo mengine. Na hebu angalia, wakati umeyabeba mawazo mengi, umebeba mambo mengi, mapambano ya kila siku, daily struggles,
ama wakati umejaza mawazo yako wasiwasi na kila kitu ambao kinakusumbua unayabeba peke yako, wakati kama huo huwa unatambua ya kwamba ni kweli hauna nafasi ya kutambua nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inafaa tumpe yote ambayo yanatusumbua, masumbufu ya kila siku, mpe Yesu. Ukimtazama ndio kaweza kukufikia wakati wake ukifika. Maana Biblia imetukumbusha ya kwamba ukisoma kifungu cha kwanza, kuna matumaini ya milele. Oh, we have a living hope. Ukisoma Zaburi 125 mstari wa kwanza, tunaambiwa kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautingishiki. Na ningependa mpendwa ukae kama mlima Sayuni, ukae dhabiti katika imani yako ya kwamba hautatingishika mambo yanapokuzidia, mambo yanapokwama, ama mambo yanapokuzingira ya kila aina. Ingefaa uyangaze macho yako kwa Mwenyezi Mungu, utoe macho yako katika shida zako, utoe macho yako kuangaza katika hata magonjwa ambayo yanakusumbua, kama kenza, kama magonjwa ya figo, kama magonjwa ya COVID-19, ugonjwa ambao umetusumbua. Toa macho yako katika masumbufu ya dunia, muangalie Yesu na ndiye tumaini. Muangazie macho yako kwa Yesu ambao ukimpa hofu zako zote, ukimpa masumbufu yako yote, atakufikia na atakupumzisha. Maana ni Mungu ambao tunaambiwa ako na neema sana ya kututia nguvu, ya kutusimamisha, ya kuendelea na mbele. Wakati unafika unaona hata una nguvu za kuendelea na mbele. Wakati inafika unafikiria hata kukwama, ama unafikiria kukatisha tamaa, Mwenyezi Mungu anakutia nguvu, anakuambia ya kwamba songa mbele, si milele. Si milele na milele hii shida. Si milele na milele itakuja kuisha, maana mimi ndiye Mungu ni kudumishaye. Jambo la tatu tunaipata katika mstari wa 5, wa 8 na 9. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu amle, ammeze. Mstari wa 9. Nanyi mpingeni huyo mkiwa dhabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Jambo la tatu tunaona mahali pale ni kuwa macho na kusimama imara. Staying alert and to stand firm. Biblia imetuambia kwamba mwe na kiasi huku mkisimama dhabiti, na ni kwa maombi. Maana tumeambiwa Ibilisi ni kama simba. Ukiangalia simba wakati anaenda kuataka ama kushambulia wanyama wengine, anaangalia wanyama ambao labda ni wachanga, anaangalia wanyama ambao ni dhaifu ama wale wagonjwa, anaangalia wale wanyama ambao wako peke yao na wako hawako macho, they are not alert. Inafaa sisi kama Wakristo tuwe macho, tukijua ya kwamba kuna hatari, tuko katikati ya mwovu, na kama hatutasimama imara katika imani yetu anaweza kutuangusha. Maana mwovu shetani tumeambiwa uzunguka zunguka, na anatafuta mtu ambaye imani yake inayumba yumba, ndio akaweze kumwangusha, ndio akaweze kuzimia katika imani yake, ndio hata akaweze kurudi nyuma na kurudi katika hali yake ya kitambo. Wakati unapojihisi mpendwa ni kama wewe ni mdhaifu, hauna nguvu za kujiombea, ni vema hata utafute ndugu mahali, dada mahali ambaye ameokoka wa kukushikilia. Maana mwovu shetani anaangalia wakati umekwama katika dhiki zako, ndio akaweze kukuangusha. Wapendwa, tumekumbushwa juu ya kuwa
alert, kuwa macho. Maana tuko katika dunia ya uovu. Lakini Mungu ametuahidi ya kwamba atatusimamisha. Maana ndiye Mungu. Tumeambiwa ya kwamba tumpinge shetani. Naye atatukimbia. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 4 na mstari wa 7. Ukianza huu waraka wa Petro kifungu cha kwanza, utaona ya kwamba Mwenyezi Mungu ako na habari njema kwa ajili yetu. Ya kwamba sisi tumechaguliwa. Ukisoma kifungu cha kwanza na mstari wa pili. Na utaona ya kwamba kama tumechaguliwa, basi tuko na matumaini ama tuko na tumaini lenye uzima. Na ni ndani ya Kristo ambaye anatuwezesha, ambaye anatutia nguvu wakati tunalemewa. Kwa hivyo wakati kama huu haijalishi hali ya sasa. Lakini kunaye Mungu ambaye alituita na neema kuu, ambaye anatujali, ambaye anajua yote na anatupea hata utukufu wa milele. Ukisoma kifungu mstari wa 10 unasema Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele. Na hapo ukiendelea anasema ya kwamba mateso ni kwa muda tu. Kwa hivyo mateso tulio nayo ni kwa muda tu. Na kuna matumaini, maana tunaye Mungu ambaye anatudumisha. We have a great God who sustains us. Kwa hivyo ametuahidi ya kwamba nguvu wako nazo kwa muda tu, na yote yatakuja kuisha. Mwenyezi Mungu atubariki. Atuombe. Baba ushie milele, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya neno lako lililo hai. Sande Jehova, maana umetukumbusha ya kwamba ndiye Mungu ambao unatudumisha. Ya kwamba katikati ya mambo ambao ni vikwazo Jehova, katikati ya mambo ambao mfalme yanatushusha, wewe ni Mungu bado unatutia nguvu kwa ajili ya kuendelea na mbele. Pokea sifa mfalme, maana yote yatakuja kuisha, maana wewe ni Mungu mkuu. Sande Jehova, maana utakuja kuyarejesha yote Jehova, na tukutupa hata uzima, maana wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa kwa ajili ya neema zako kuu. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina. Yeah. Oh.